makiria etika ito nyita mbunge wetu wake haro dede nyoro karibu sana mheshimiwa karibu sana asante sana to ikarethi kade otumyo kera musara kana ikari ugu eh kijana mshahara yongezo ya mabado tasigana Nenyo gara mwe simiwa. Tasi gana. Pesa nyingi mwe simiwa. Tasi gana ogwo. Nenyo gara ta takimangana matano ogwo. Ogwo ikati anasio. Nyo gara ro kiri magana matano. Besa chutia bere kiri komi. Kiri komi kwa bakogora mokodo. Pesa itu yang kesiwa dengan gula kuo, nama sate, nama gula duzi. Eje ini, ini kok rosia tidak siwa? Kau lebih tua mia. Ah, sambung sini. Ha, di Rona. Ini kau lihat sambung sini. Oh, kira kira kara kurora. Ona akirutaga ni guikaitagia maindo ona onete hamere ihare mwesimwa iriko ino ndorete tathie ho ha Mwena wumuzo kana wori Tareketure karo mwure hea ha Wee mwena ketabi otija maadasu Niku hota Niku hota mwesu Kuri haro rasio Dikira mo Okunu takumpesa Eh, gini makan matahari si orang yang kena buat sini. Dia orang tak aku tiki nak kumur orang aku. Dah gini dega. Tak kena dia. Baby sweetie. Nyawiri aga bea. Keiho kiri aga goku. No nyoteri de na yo. No yo gini otro. Dauti ya jenge ikia Dauti ya johero Noe baby Komaga angigwe shiria Weniwe otheri wangora yakwa Weniwe sama wakigwa kia gora yakwa Dakwe hoya Ona angikororona demu heju digire mwoku wa bibi dege Kwa hali kia ngano? Aya, mwenekele maikulomori tuwele karano ya usaliria Ndono no, kitomo wala mwene God is good and all the time. Thank you so much for this opportunity. My name is Almama Benson. I'm very sorry because you are like my son, but you are welcome. Wewe, wata kusika your mother hivyo wewe. Wewe mwanake, una siku mwongera mshahara. We, no ruti dia mama peso di wira tosi. Kita kriyo mo neger. Wako ato retore ke musara izi. We, tamu kopi dia kiri ya muwe. Mwana kiyo yo tono retore reka.
ni akwegome ile na akioyo. Oh, ni siaku. Tamore, besa ishi waru taku. Aya, peana pesa, faini. Ikia wa ben. Wewe uma, wewe SCC chukua hii kijana. Huu kijana. Thank you very much. Asante sana. Thank you mono. Haya. Bwana kiriageria noka yethi. SCC utatini na hiyo kijana kwa sababu ya kusumbua mama Benson hapa. Terishia SCC pigisha. Nyorosha. Ingine. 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 Thank you very much. Tunashukuru sana bwana ACC hata kupata nafasi kuona pamoja na wewe mahala hapa na pia katika kikao hiki. Tuna Yadira gyothe githweri. Kiune kire gwiruteire haria. Mheshimiwa mbunge witu wa Kiharu, twina ngatho nyingi muno makiria ni gukoroho gwaku thini wa gikaro giki. Na gikeno kenene muno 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 makiria ni gukoro ati ni ugite na mweke ona to ikara thi twarora miaka iyo yaku itanda tu maundu mare wikite kuma mwaka ni 2017 toka tutarite ginya haha kurora mathukuru kurora mafarafara kurora rutuo maundu mothe ginya haria mwathani akuhotithitie na twatangatha twaratha twera mwathani atukinyithie ni undu haria hangi hagu hangi ugu ugu twahoera maundu mau mothe na mwathani atuige nigetha mutirajita. Nakwenda ndo maraturora na Kenya ngima. No mundu mugi ni ari mihere ohoro. Eto tirathi na mbere na kuhera mubuge witu wa Kiharu nigetha wira uthie na mbere na kunyoroka he Kiharu iyo. Na nie mheshimiwa twina gatho tondu nie ni ndirutire mwaka wa 2027 gukana shida na nawe gitini kia MP wa Kiharu. Na nie ando wa murarandia, ando wa wago, na ando wa kahuro, nejuwe ne gari gade, du, daro wama. Na maudu maria gabu ekira, wabere, Kiharu weke, mokete haa kwerorela na kuthakira, ana kuka mwishamani ugeki kithaka geruo, Kiharu weke, mwadhura deta mbuge wanyu, nie mwadhura, gaka. Moto yake yake na kigombe leo mheshimiwa twina CEO wa twina Africa na rekende moyo order gekemwe tu auge kiugo order 1 minute dakika moja ili 1 minute tu dakika moja 1 minute usiongee sana 1 minute ili tukaribisha mheshimiwa 1 minute. Thank you very much. Na ito kubwa hoya te mheshimiwa ugo ugo nigetha atigire guko ni kwage ki kana to dikoyoete nake ni ugo ugo ukiasia huko kwingine chukua mahiga darugo senga hapa moja na leka wega ni agweto uhoro wa mathukuru he handu ahutiri uhoro wa mathukuru nigetha njete mweshimo mbunge witu wa Kiharu dali kan he ndi mwetu githie Kiharu ini tugathie bila tu dhita kubwa akari, maudu mwale tuwa geragira musi, omwe witu maudu mwale ya geragira musi. Nile dika, musi yegu ituri mwale kwa ginya maguta ugo mako ihaka. Hede mwa tuwa maguta mako ihakari, maimaga hatu tumbireli iko. He maguta alu geta na mamadadhi. Kwa maguta, mwale mwale tuwa kereli ya Kiharu. Nyu mwale kaneti okaragasha. Tuweta kereti ugo geto karana kemodo ugo. Kekejera mwale waga hivu nilie idadhi. Mheshimiwa, ninashukuru nikukuona siku ya leo. Jigua nyendete gukuona hakuhi. No muthenya wa umuthi Ngai nyatarisha na waki ngoroha. Ndakiuga ni thengio kwi Ngai wa matini. Chief MCA wengine wote na hawa wa wengine wa mama na wengine kama sio nyinyi hatuwezi kuwa hapa. Kwa hivyo nyinyi ni watu ya kuheshimika. Mheshimiwa, nimekuheshimu sana.
I'm very humbled when I'm talking here. Nina furaha sana kuwa hapa. Na maana nimepewa dakika kidogo, mimi ni CEO Toilet Africa. Na obira moyo wangu, ile ilifanya ni kugojea hapa sana. We go direct to the point, diyo mambo ishi haraka. Kwa Murang'a Consulting, mimi nimejenga karibu 50 toilet, lakini kujaribu tu. Nilikuwa nataka kuomba wewe. Nikuombe tu na uandike pahali unaandikanga tumambo ile una kupuka. Skuri sinapeangwa renomination ya kila kitu. Lakini hakuna siku kuna mtu anasema toilet siko na muna gani baka skuri. Mimi hata nikienda kwetu skuri ni ile tu cho tulikuwa naso sama ile 1960 something kule nilikuwa nasomea. So siko hivyo tu. Kwa hivyo hii mambo ya toilet hakuna mtu anatikia serious hivyo. Watu wengine unaona tu saa mashishi ndio wanakibia. Naona wamekibia na wanajenga hapo. Hata unaona hii kitu ilipigapigwa maana kuna mashishi inakuja. Hiyo ni kawaida. Na sasa ndio nilikuwa naomba muheshi. Sana. Mimi kwa upande wangu kama hapa tuko right now hakuna na kuingine hata maskuli. Nilikuwa naomba muheshi kwa sababu kuna CS wale wana hiyo maneno. Mimi ni CEO wa Toilet Africa na Water Party tunafanya pamoja. Ukikuja mwingine awezi labda kukuona, lakini maana sasa tumesikana na wewe utanishikanisha tu ndio niweze kukipia. Naye ingine ni kama sasa tuna maproposal inaandikwa. Tunashikania kitu moja. Proposal ukiandika kama Safaricom, tuseme sio wewe utatoa pesa. Fuata tusaidie wale tuko hapa sini. Tuone hiyo kama watu hao wa Safaricom watatupa nini? Watatupa nafasi na watupe pesa na tutakuja kujenga. Tusikania na wewe. Na mimi kama hapa sasa tusikania na wewe, unisaidia kule wewe ni mkubwa na mwingine ule tu atajitolea. Kwangu ni hapa Kasharo na hapa Jigiri hapo kabla hujaruka reli, hapo ndio nyumbani. Hiyo kasi tunakuomba tu unichukue tu namba yangu ndio tuweze kuifanya. Ukienda Kamacharia toilet utaona ile nimejenga hapo hospital ya Kamacharia. Karunge Primary utaona kasi. Nashukuru sana.